Bado tunaendelea na muendelezo wa video zinazohusu namna ya kuweza kuadi package yetu mpya ya code progression katika program mbalimbali, na leo tunakwenda kuangalia jinsi ya kuweza kuadi package hiyo katika program ya Studio One. Kama bado hujapata package hiyo, nimekuwekea link kwenye description hapo, unaweza ukaklik ili kuweza kuidownload package hiyo. Lakini pia nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza unakutana na video zetu, basi usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe hapo pembeni na alama ya notification ili kupata taarifa kila tutakapokuwa tuna-upload video mpya. Ili uweze kuadi package yetu katika Studio One, cha kwanza kabisa hakikisha umedownload, na ukidownload itakuja folder kama hii hapa ambayo imewekwa katika mfumo wa zip. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni ku right click hapa, alafu baadaye una click hapa extract here. Kwa hiyo au unaweza ka extract kwenda kwenye folder lingine lolote ambalo unalitaka wewe, lakini kwa sababu mimi natolea mfano nimetumia extract here, kwa hiyo folder lenyewe ninalozungumzia ni hili hapa. Sasa baada ya hapo utarudi kwenye Studio One yako, ambacho utakifanya utakuja huku mwishoni huku, utakliki kwenye hii folder hapa imeandikwa files. Ukiklik hapa, Studio One itakuleta kwenye menu kama hii hapa, ambayo itakuwa na mafolder mbalimbali ambayo yatakuwa na vitu ambavyo vipo ndani ya kompyuta yako. Sasa unachoweza kukifanya hapa, click hapa kwenye volume, ita expand, itakuonesha diski ambazo uko nazo kwenye kompyuta. Baada ya hapo nenda kwenye diski ambayo hiyo faili yako ipo. Kwa mfano mimi hapa nitakuja kwenye diski E kwa sababu najua folder langu lipo kwenye diski E. Kwa hiyo kama unavyoona folder lenyewe ninalozungumzia ni hili hapa, na nilivyoliklik tayari kuna mafolder mengine yamefunguka. Kwa hiyo kama unavyoona tayari kodi ziko hapa. Sasa kizuri zaidi ni kwamba kwenye Studio One unaweza kulichukua hili folder ukaliattach sehemu ili usiwe unahangaika kulitafuta hivi. Kwa hiyo ili niweze kuliattach hili folder ndio right click hapa, alafu baadaye ndaweka new tab from here. Kwa hiyo nikiklik hapa utaona nikiklik kwenye files hapa utaona ananiletea menu ya faili kama faili peke yake. Kwa hiyo naweza nikaklik hapa nikatafuta ninachokitaka, au naweza nikarudi pale pale, vyovyote vile utakavyoamua wewe. Kwa hiyo kwa mimi natumia hapa, kama unavyoona yamekuja mafolder mawili. Folder la kwanza ni major na folder la pili ni minor. Kwa hiyo nitaklik kwenye minor hapa, ndaangalia kitu ambacho nakitafuta. Let's say nichague labda hii hapa. Kwa hiyo kama unavyoona tayari MIDI files zimeshatokea hapa. Sasa nitakachokifanya hapa, nitakuja ku right click hapa, baadaye nda click add track. Safari hii nitakuja kuchagua instrument track. Kwa hiyo nikija ku click okay, itatokea track ambayo ni instrument track. Sasa nitakachokifanya hapa, nitachukua kodi yoyote ile ambayo mimi nitakuwa nimevutiwa nayo na nitaiweka hapa. Sasa ukiplay unaona tayari bado haitoi sauti. Sasa sababu ya kutokutoa sauti ni kwa sababu haujaadi instrument ambayo wewe unataka uisikie. Kwa hiyo tutakuja hapa kwenye instrument, baadaye nitatafuta program ambayo naweza nikaitumia. Kwa hiyo ndaibeba hii hapa, ndakuja kuidondoshea hapa. Kwa hiyo nikidondoshea safari nikiplay, kwa hiyo mpaka hapo tayari unakuwa umesha add package yako kwa ajili ya matumizi mbalimbali katika Studio One. So kwa leo mimi niishie hapa, mpaka siku nyingine. Nikushukuru sana kwa kutazama video hii, lakini cha ziada nikukumbushe, kama bado hujabonyeza alama ya kusubscribe hapo, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya notification ili kupata taarifa kila tutakapokuwa tuna-upload video mpya. Thanks for watching. See you.